Hapa kuna mahindi choma, mahindi fresh, kuna mayai ya quail hivi. Ukikula moja ndevu inanyoroka hivi mayai ya quail moto moto. Wewe, mayai ya quail unataka ngapi mahindi? Umeona ile kijana anaitwa Makini? Kazi iko fiti buda. Leta pesa. Hai. Leta do. Wewe queen mjenge? Wewe nani amekuandika kazi? I know you are fighting over my property. Mali yangu. I've got news for both of you. Just leave my matatu alone and move on. Sasa kuna wase waliniambia timu walisema ati mimi uibanga maspare parts za gari. Ati usanya. Hebu toka hapa. Toka hapa.